Nini Kubaya, Nini Kubaya, Nini Kubaya. Nikubaya, nikubaya, hadi nini tutafanya? Ayayayayayaya, kila mtu analia hana. Nikubaya, nikubaya na nini kubaya? Nikubaya na nini kubaya? Nikubaya na nini? Pande hii ni pandemic janga, ni madeni tumejaza. Koile misconception na death hawk, wana campaign na dawa. Time is money, na hakuna loan second tuneza hacha. Na tukona trillion za China, bidhaa ziko kwa lona na kwa maji ndio mandazi twala. Tuki work hard kurudisha deni ya dona. Kila siku tukikosa daily bread kulipa to afford that. Tunaishi kopa, tuki hope vitu zita get better. But hey sir, tuko condemned na shida. Hii maisha ina dai law ya kutuwakilisha. Tuko low sana, tunaomba sana. Hatujui kaa hizo mahoya zinafikia rabana rabana au ho sana. Hatujui tumefikaje this far, hadi walalikuharibia future bila kuambiwa. Wakikuona tu wenyewe wanalia. Nikubaya, nikubaya, hadi jini nitutafanya. Kila mtu analia hana. Nikubaya, nikubaya na nini kubaya? Nikubaya na nini kubaya? Nikubaya na nini kubaya? Viatu zimeraruka, hawezi afford mpya. Ni nguo ndio utanunua au kulipa nyumba na chakula. Hesabu zingine chapa haziwezi fika. Umekatiwa maji na stima, stove mafuta haina. Utatoa wapi za kurefill gas? Heri kitambo ulikuwa tu na stroll mguu. Mwisho wa mwezi ting ting na kakitu. Hauko completely do, but hiyo job ilisha. Na juu economic crisis, mdosi alikimbilia India. Alafu hiyo medal ya hardwa kikapatiwa inchi ya China. Watoto wah, bwana bibi na wana politics siasa. Cheki shilingi yetu vile inaanguka kwa hisa. Hizo bridges tuna build na bidii, na hiyo benki safe iko. Tume save generation, ama change iko kwa pension. Tunangoja ikuje kesho, inakaa vichekesho. Na bala tupewe, inakaa mtena tukopesho. Inakaa mtena tukopesho. Ash. Nikubaya, nikubaya, hadi jini nitutafanya. Kila mtu analia hana. Nikubaya, nikubaya na nini kubaya? Nikubaya na nini kubaya? Nikubaya na nini kubaya? Time my songi, unafanya biz 24 hours, na bado huoni profit. Still hoping itakam na change ile serikali tutavoting. Tuna drop kwa ballot box machozi. Nani atawakilisha mwananchi kwa ukweli na haki? Afanye kulingana na sera zake, acheze siasa safi. Tuna MP kura hii as deny will. Sio rahisi kumake hizi bricks, kubuild inch kwa foundation ilikuwa founded na damu. Sahi ndio uchumi na finyilia people. Viongozi corrupt, inchi ya ikariri low. Wale wanazaliwa wana grow ku inherit impunity. Tradition ni wrong, place hakuna justice. Tuna practice democracy. Ni aje place hakuna justice, tuna practice democracy. Ni aje place hakuna justice, tuna practice democracy. Ni aje hakuna place hakuna justice, tuna practice democracy. Ayayayayayayaya, nikubaya, nikubaya, hadi jini nitutafanya. Kila mtu analia hana. Nikubaya, nikubaya na nini kubaya? Nikubaya.